Okay, baada ya kutizama ile definition ya kwanza ambayo yenyewe ilikuwa imebase katika wealth ama ni definition based on wealth. Hapa tunaenda kutizama definition nyingine ambayo inakuwa yenyewe imebase katika welfare definition. Tuangalie wanauchumi ambao wameelezea hii definition wameielezea kivipi. Tuanze na huyu wa kwanza ambaye anafahamika kama Alfred Marshall. Huyu yeye in his book of Principles of Economics, katika kitabu chake hiki ambacho kinafahamika kama Principles of Economics, he defines economics as, yeye amedefine uchumi kama the study of man's action in ordinary business of life. Yeye kwamba amedefine uchumi kama vile study, mafunzo ambayo ni ya vitendo vya mtu ambavyo anakuwa anavifanya katika maisha yake ili aweze kujikizi katika maisha yake. Anaendelea kusema economics inquires on how man get his income and how he use it. Kwamba uchumi, according to yeye alivyo define, kwamba uchumi unajihusisha na kivipi mtu anajipatia kipato na anakitumia vipi, kama hapa tulivyosema the study of man's action in ordinary business of life, kwamba huyu mtu yeye baada ya kupata hicho kipato chake anakitumia vipi. Pia endelea kusema it based on the study of wealth and the study of man, kama hapa tulivyoona kwamba baada ya kutafuta hizo mali au baada ya kupata hiki kipato anakitumia vipi hicho kipato. Tumeona kwamba imebase katika wealth, lakini pia imebase katika mtu mwenyewe, ina maana imeconsider ile welfare ya yule mtu mwenyewe. Huyo ni Alfred Marshall. Lakini pia kuna mwingine economist mwingine ambaye ameelezea hii definition yake, ama definition yake nayo imebase katika welfare, anafahamika kama Pigou. Yeye huyu he defined economics as the means of studying how total production could be increased so that the standard of living of people might be improved. Yeye define yake imebase kwamba inaonyesha kwamba hili ni somo ambalo how total production could be increased, kwamba linafundisha ama linatoa mafunzo kwamba ni kivipi total production, uzalishaji utaongezeka, so that the standard of living of people might be improved, ili standard ya watu iweze kuongezeka ama maisha ya watu yawe improved, lakini kutokana na total production ama uzalishaji ambao umefanyika. So ule uzalishaji una effect gani katika maisha ya watu? Kwa hiyo yote tunaona kwamba imebase ama definition zote zimebase katika wealth, lakini pia zimebase katika study of man, kwamba imempa kipaumbele binadamu ile welfare yake, lakini pia imeipa kipaumbele hii wealth. Tukatazama, anasema the definition given by Welfare School of Economics have the following main features. Tukaziangalia hizo features za hii definition, hizi definition hapo juu. Ya kwanza kabisa anasema wealth is not the all and the end of all human activities, kwamba hizi definitions zinavyoonyesha kwamba wealth siyo mwisho wa kila kitu au mwisho wa human activities zote. Hapana, kwamba wealth ni sehemu tu ya human activities ama sehemu ya kitu ambacho mtu anakipata baada ya kujishughulisha ama na production ya kitu fulani. Lakini pia ya pili anasema study of an ordinary man. Tukitizama hizi definition zote mbili zimempa kipaumbele binadamu, kwamba imeonyesha kwamba kuna study of man, lakini pia kuna wealth, tofauti na ile definition ya wealth ya mwanzo ambayo yenyewe imeconsider tu kwamba wealth ndio primary, ndio kila kitu, then binadamu ndio secondary, lakini tunaona pia inampa binadamu kipaumbele. Lakini pia study of material welfare, tunaona hii zaidi pia imejikita katika welfare ya binadamu, kwamba wewe hata kama unatafuta mali au kama una mali kiasi gani, lakini hizo mali kama hazikusaidii kitu chochote au haziimprove maisha yako, kwamba wewe utakuwa hujafanya chochote. Kwa hiyo definition hii pia imebase katika material welfare. Hiyo ndo welfare definition. Okay.